kusikiliza neno la Bwana. Na hasa nataka kuongelea kuhusu spiritual dimension of possession. Spiritual dimension of possession. Ya kwamba na vitu ambavyo vinahitaji kuvipata lazima uwe katika kiroho. Kuna utajiri ambao you get riches kwa sababu ya spiritual, na pia kuna spiritual altar ya Mungu ambayo itakupa utajiri, na kuna spiritual altar ya kimapepo ambayo pia itakupa utajiri. So these two kinds of spiritual altars zinafanya kazi katika maisha ya mtu. Na mtu anaweza akasielewa jinsi ya kupambana na madhara haya. Watu wengi wamekuwa maskini, they have been poor a very long time, they struggle, wanaenda shule wanasoma, unapata mtu bado roho ya maskini haiwezi ikamwachilia. They are still suffering roho ya
Ili kuwarudishia, hauwezi ukanunua hiyo heshima tena.
Let me tell you, when
We have not understood the spiritual dimensions of carrying our blessings. When you unakuwa limited, mzee, when you unakuwa limited, ili Mungu amekuinua, hebu jiangalie, the way you have been behaving with something to God. Why is the emotion? May God help us in Jesus' name. That is the spirit of man. Lazima tuwe na heshima na tutambuane katika heshima. Wale watu wana
kama ulikuwa unafanya kazi na mchungaji wenu Mungu alikuwa amebariki, alikuwa na watu wanafanya kazi kubwa kubwa, na nyinyi mlikuwa vijana kwa hiyo kanisa, na hakuna hata kuandike kazi kama watu walikuwa kwa hiyo, wengine walikuwa wapi, wengine walikuwa wapi, hawakuandika kazi, hawakuandika kazi. Sasa tunakuja hapa kwa Masinde. Masinde akaona hapo unastahili kuwa na kazi. Sasa leo nitaharibika.
Amutumia kafuku, amutumia
ulienda na ulikuja tukakuombea Mungu, ulikuja tukakuombea Mungu, ungejiombea. Nasema ungejiombea. Missing the spiritual presence, people are missing the presence. Simama kwa miguu na nenda kwa Mungu.
Jesus. Amen.